Enyi ndugu zangu, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma kwa hakika yule ambaye aliyekuwa tamamu katika akili, lakini pia aliyekuwa na moyo wenye usikivu wa hali ya juu, kila wakati na kila muda huwa anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio yetu fi dunia wal akhirah. Maisha ya dunia yanahitaji takwa, maisha ya akhirah yanahitaji takwa. Huu ndio msingi imara kabisa katika misingi ambayo kila Muislamu na kila mu'min anatakiwa alizingatie hilo. Na tunapozungumzia Muislamu, manake hapo tunamzungumzia kiongozi na hata asiyekuwa kiongozi, na pia anatakiwa awe na takwa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika wakati huu uliokuwa mchache sana, katika juma hii, natamani nani katika anwani yangu ya leo isemayo hakuna wa kutustiri, hakuna wa kutustiri. Kwa namna gani hakuna wa kutustiri? Niombe akili yako, lakini pia naomba masikio yako. Namna gani nimeleta hoja hii katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba kwa nini hakuna wa kutustiri? Kulingana na hali, lakini pia kulingana na mazingira tuliyokuwa nayo ya jamii yetu ya Kiislamu, lakini pia hata panapotokea migongano ya kwetu sisi kwa sisi, inapotokea tofauti kati yetu sisi kwa sisi, basi imefikia wakati hakuna kumstiri mwenzie. Kwa lugha nyepesi, baba amekuwa anasharubu, lakini pia watoto nao pia wanasharubu, lakini pia hata mke naye pia amekuwa anasharubu. Tumefika kwenye dunia hiyo, tumefika kwenye utaratibu huo. Tunapoelekea, tusipokumbushana, ndugu zanguni, tunapoenda ni pabaya sana. Lakini pia mafanikio ambayo tunayataka katika dunia nayo pia hatutoyapata. Kutia aibu na kutia kasoro kwa Waislamu katika kuto kustiriana inapelekea hadhi na heshima ya Waislamu kuwa ndogo siku baada ya siku. Na leo ni waombe Waislamu tuwe makini sana katika hichi ambacho natamani kukisema na natamani mkielewe. Tunaendelea kupigishwa shoti na tunaendelea kudhalilishwa kwa sababu ya sisi kwa sisi, wenyewe kwa wenyewe. Hatutofikia malengo, hatutofikia mafanikio kwa sababu ya kutokustiriana sisi kwa sisi. Huwezi kusikia upande wa pili na hautosikia. Sio kwamba hawakosei, lakini wanastiriana. Ni kuanzia viongozi wao, na hata inapofikia utaratibu wa kidola, wanapokuwa wao wameshika dola, wanastiriana wao kwa wao. Lakini sisi, hata kama ikitokea kushika dola na akiwa Muislamu, basi Waislamu wale wale wanakuwa na kazi ya kutia dosari, wanashindwa kumstiri Muislamu mwenzao. Hivi mnafikiri kwa namna gani mtafikia katika mafanikio? Hivi mnafikia namna gani nyie mtafika katika heshima na hadhi ambayo inahitajika? Tusipozinduka tukakaa kama mazwaza tu tumekaa, yani tunaangalia kama dunia inavyokwenda, tutaangalia. Unaswali, ukimaliza kuswali unaondoka, wewe na familia yako, huna mpango wa kudiskasi kuhusiana na Uislamu wako. Brother, amini usiamini, ipo siku utaulizwa uliufanyia nini Uislamu.
Yani wewe kama Muislamu uliokuja msikitini, unaitwa Muhammad, unaitwa Juma, unaitwa nani, utaulizwa uliufanyia nini Uislamu? Bwana, mimi sikuufanyia chochote Uislamu, nilikuwa nakwenda na swali na maliza. Na inawezekana unaswali unamaliza, swala yenyewe unatupiwa usoni, swala yako haijakamilika. Maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad walipotengenezwa katika mfumo ambao wa kustiri Uislamu na kustiriana wao kwa wao, ndiyo basement ikawa kubwa, ndiyo heshima ikawa kubwa. Kila mmoja alimpenda mwenzie, kila mmoja aliumia mwenzie pale ambapo alipokuwa anapata dhiki na kupata tabu. Leo imekuwa ni matusi sisi kwa sisi, imekuwa ni kufedheshana sisi kwa sisi, hatustiriani. Ikiwa hivyo ndivyo, maana yake sisi tunaiacha Qur'an na tunamwacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuliacha hilo, tumekumbatwa na dunia ambayo ukimuona tu Sheikh Ndauma tayari ana usafiri, wewe leo inakusuuza, leo inakuuma. Sheikh kapataje? Kwani ina maana mashehe hawana haki ya kupata? Yani kila siku mpate nyie tu? Yani shehe hana utaratibu wa kupata? Shehe awe mtu maskini, awe dhaifu, ndio watu wanasema huyu shehe wake kweli kweli. Hayo mambo ya wapi? Jirani yako Muislamu mambo kidogo yamekaa uzuri, yamefanikiwa kidogo, wewe ambaye ni Muislamu jirani yake unaanza vijineno, unaanza kumpiga, na wengine hata hasadi, wengine mpaka uchawi. Anatutambia sana huyu, ngoja tumpunguze hizi tambo zake. Watu wanaenda kutafutia Boston la maana kabisa, wakupe bomu ili utulie. Ndio tulipofikia Waislamu, tunashindwa kustiriana sisi kwa sisi, hakuna wa kutustiri. Viongozi wetu leo hawatustiri, na hata sisi maamuma wenyewe na Waislamu wenyewe hatustiriani. Ndio tulipofikia. Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Allah anasema katika surati Al-Anfal aya nambari 46, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha jambo, wa ati'u Allaha wa rasulahu. Nukta ya kwanza ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni amri, Allah anatuamrisha katika hilo. Yote yatakayokuwa ni lazima tukumbuke ya kuwa ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo nukta ya kwanza katika nukta kubwa sana. Wenye haki ya kutiiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiwa kiongozi ukituvuruga, manake hatuna haki ya kukutii. Ukikaa sawa sawa, tuna haki ya kukutii. Lakini pia ukiwa kiongozi unataka utiiwe kuhusiana na mamlaka uliokuwa nayo, kuhusiana na nafasi uliokuwa nayo, watu wakunyenyekee, watu wakuogope. Yani wewe ndo mkata umeme, wewe ndo mkata watu. Ukitajika wewe watu wote wanatetemeka, lakini unakata watu pasina nidhamu, pasina hadhi, pasina kuwastiri, pasina kuwahifadhi. Na ukiwa kiongozi ndio una haki ya kuwastiri wenzio, lakini wewe kiongozi ndio una haki ya kuwadhalilisha wenzio na kuwaacha uchi. Wapi tunakwenda? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa atii'u Allaha wa rasulahu. Tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaja kutuambia jambo Allah, wala tanaza'u, na wala msitofautiane.
wala tanaza'u, wala msitofautiane. Nukta hii ya kutofautiana ni katika nini? Turudi kule ndani ya Al-Qur'ani Karim. Allah anasema ndani ya Al-Qur'ani Karim, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, shikamaneni katika utaratibu mmoja na wala msifarikiane. Maana yake kufarikiana ndiko ambapo hakuhitajiki katika Uislamu. Tuna haki sisi, kwa maana kutofautiana pia Allah anatukataza. Ndio maana akasema wala tanaza'u. Kufarikiana leo na kutofautiana imefikia ndio hatustiriani sisi kwa sisi. Leo mimi naweza kuwa mtu wa tariqa, mtu wa maulidi, mwenzangu sio mtu wa dua, wala sio mtu wa tariqa, wala sio mtu wa maulidi. Basi yeye anatafuta hoja na utafuta vijana wakatengenezwa katika mindset ya akili hiyo. Yani kijana ametengenezewa hoja hizo tu, kazi yake yashindane hoja kuhusiana na maulidi tu, mwingine hoja kuhusiana na khitma tu. Na inawezekana upande wa huku pia watu wa kitarika anatafuta kijana kazi yake atengeneze katika utaratibu wa kujibu hoja kuhusiana na maulidi, kuhusiana na khitma. Tazameni hapo, natamani akili zizunduke hapo. Makundi haya mawili watakapokuwa wao kwa wao wanasigana, maana yake ile nguvu ya Uislamu inaondoka, kwa sababu hamtokuwa na thinking capacity kubwa ya kufikiri kuhusiana na maslahi yenu katika mfumo wa kuuinua Uislamu. Ndiyo kilichofikia. Mimi niwaambie na ninasema wazi, hili nilisema na ninasema wazi, na nyie mtanisikia na mtakuwa mashahidi. Tusipotumia kwa huyu mama ambaye ushungi wake hauhitajiki, tutakuja kulia na tutakuja kulia. Hivi yani haya maneno ni makavu. Yani tusipotumia kwa huyu Samia Waislamu tukachukulia poa tu, yani mkachukulia mambo rahisi tu, mnachukulia mambo poa tu, yanayokuja yatatufurahisha mimi na wewe. Tutafurahi tu, kwa sababu kuna wakati lazima tutakuja kukumbushana. Ipo siku msikiti utakuja kukumbushana, bwana tuliambizana, leo imekuwaje? Kila mmoja atakuwa kichwa kainamisha chini, bora ya yule kwa sababu mambo yalivyo sio mazuri, hususan kwa Waislamu. Na ndio maana zimetengenezwa figisu hizo za kuwakata na kuwavunja nguvu, ili msiangalie mambo ya msingi, msiangalie mambo ya maana. Mimi na wewe inawezekana mke wako na mke wangu wakiwa mjamzito tunapeleka kwenye hospitali zao na tunasema nzuri bwana, ghairi maakuli, wewe akili yako haiko barabara. Wewe Muislamu kabisa unasema bwana hospitali zao nzuri bwana, lakini muulize kwenye Uislamu wake huko anatia nguvu gani? Huyu mishipa shingo inamtoka akianza bwana bid'a bwana. Wewe una akili timamu wewe uko barabara? Yani mpaka leo unazungumza kuhusiana na masala ya bid'a, yani mishipa shingo inakutoka, tena mtoto wa kiume. Yani kama tunachambana imekuwa kama watoto wa kike. Ndio tulipofikia. Hivi mnafikiri nguvu yetu itakuwa kweli? Heshima yetu itakuwa? Hakuna wa kutustiri. Wanawachuoni ni waambie, mmoja katika wanawachuoni Al-Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi, siku miongoni katika siku alikwenda kwa mwanawachuoni mwenzie ambaye si mwingine ni Al-Imam Malik, Imam Dar al-Hijra. Swala ya subhi Imam Malik yeye utaratibu wake hakuna kukunuti, lakini Imam Shafi yeye anakunuti. Imam Shafi alipokelewa akalala pale, akiwa ametoka Baghdad amekuja Madina, akapokelewa akalala vizuri pale. Swala ya subhi imefika, Imam Shafi akatangulizwa mbele tuswalishe.
Imam Shafi akukunuti baada ya sala. Watu wakamuuliza, imamu vipi bwana Imam Shafi, mbona ukukunuti? Kwa sababu wewe utaratibu wako wa kukunuti. Akawaambia, namuheshimu huyu aliyokuwa hapa, huyu ni mwanachuoni. Sio anamuheshimu, manake anamstiri mwenzie. Leo sisi la ilaha illa Allah, shekhe unatengenezewa kibunge wa kuchape. Tulikuwa tunamtafuta huyu aingie kwenye 18, kaingia. Yatatafutwa mengi ya kutafutwa, yatachimbuliwa mengi ya kuchimbuliwa. Kazoea ndio mambo yake huyo. Ndio tulipofikia, hakuna wa kutustiri sisi kwa sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul Anfal aya nambari 46, Allah anasema wala tanazau, na wala msitofautiane. Kwa nini mkitofautiana? Fatafshalu, maana yake mtatengana. Fatafshalu, mtatengana. Na ndiyo tumetengana. Atulijengi la pamoja leo, atukai meza ya pamoja leo kama Waislamu. Yani hivi sasa kila mtu anakuja na mpango wake, kila mtu anakuja na dili lake. Huyu anaenda na dili hili, huyu anakwenda na dili hili. Mwisho wa siku wewe utachukua milioni 200, huyu atachukua milioni 300, huyu atachukua milioni 400. Hivi tungeikusanya kwa pamoja, manake leo tungalikuwa na chuo cha Kiislamu kikubwa kingine. Leo tungalikuwa na hospitali kubwa ya Kiislamu. Na msijisahaulishe mkawa mmejizima data. Tuna miaka 3 tu, tuna 3 years tu, hivi tu. Yani miaka yenyewe ni 3 tu ya Samia huyu mvaa ushungi, ndo huyu ana mikatupa miaka 3 tu. Ikimalizika hakuna tena. Na sijui mimi na wewe kama watoto wetu tutakuja kuwatengenezea jambo la msingi katika Uislamu wao. Tupelekeni watoto shule, sawa, tunalipa ada zamana, sawa, lakini itafikia wakati hakuna mtoto atakayekaa kuombea dua wewe. Atakuona wewe baba boya tu. Tena atasema yule mdingi noma hakuwa na akili timamu. Na kweli ukuwa na akili timamu, kwa sababu ulishindwa kutengeneza utaratibu katika mfumo wa Kiislamu. Leo wako wapi mababa nyie ambao mtoto wako kuanzia asubuhi mpaka jioni anakwenda skuli, lakini hujaweka utaratibu wa mtoto wako kwenda madrasa, kumwekea utaratibu wa Qur'ani ili aje kukustiri kesho na kesho kutwa. Na ndiyo maana anakuja mtoto kasoma vizuri, baba yake kafa, nenda kamuoshe baba yako, hajui. Pumbavu kabisa wewe, shuwaini kabisa mmoja wewe. Umesomesha nini umpumbavu wewe? Si usingesomesha bora? Anashindwa kukustiri, kukukosha, unastiriwa na watu. Tena imamu bwana fulani bwana, na imamu akitaja hela mnaanza dini inauzwa. Mshamba ni dini inauzwa kwa staili gani? Wewe si ujui? Kwa nini usingesomesha mtoto wako angalijua, ili dini isiuziwe, akustiri wewe? Unasema leo dini inauzwa bwana. Mashehe wanatamaa sana, wanatamaa. Na wewe ungejua basi. Wewe si ujui, umekuwazwazwa, hujataka kuupambania Uislamu wako. Mtoto umeshindwa kumtengeneza, umeshindwa kuandaa mtu. Manake kule kuto kumuandaa huyu mtoto wa kustiri ndio hichi ambacho kinachokukuta. Ikifika wakati tunakwenda kumstiri makaburini, mtoto kakaa kule anapiga story na wenzie, brother unajua nimemaliza bwana. Yeye ndo anaongea makaburini, baba yake anastiriwa au mama yake anastiriwa. Aingie hata kwenye mwanandani. Tupo mimi na nyie wote mashahidi hapa. Sote mimi na nyie mashahidi, na tutaenda kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto hajui kumstiri baba yake, hajui kumstiri mama yake. Tumetengeneza watu hao. Hivi huyu atakuwa na adabu na Uislamu? Atakuwa na hamu na hima ya kuupigania Uislamu? Katu. Na ndiyo maana hata ikifikia wakati tukipata viongozi Waislamu, sometime wanakuwa Waislamu yani Waislamu majina tu, mieyusho tu. Yani kweli anaitwa Abdallah lakini hamna chochote.
hausaidii chochote Uislamu wake. Wapi tunakwenda? Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fatafshalu, lakini watadhhaba rihukum, itaondoka nguvu yenu, itaondoka heshima yenu. Leo heshima haipo. Sisi kwa sisi tunatafunana, sisi kwa sisi tunaumizana. Allah akamaliza, wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, kuweni na subira, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao wenye kusubiri. Kabla sijamaliza kwenye nukta hii katika hutuba yangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika ile hadithi ambayo inapatikaniwa katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari, lakini pia katika sahihi ya al-Imam al-Muslim. Ni hadith muttafaqun alayh, wamekubaliana wanaochuoni wawili hawa kwamba hii ni hadithi sahihi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-mu'min lilmu'min kalbunyan, mu'min kwa mu'min mwenzie kana kwamba ni jengo moja. Jengo lenu ni linakuwa hili moja, maana yake muunganiko wenu ni mmoja. Tena yashuddu ba'dahu ba'dha, akipata tabu, akipata dhiki mmoja, basi mwenzie naye anapata dhiki na anaumia. Yani anapoumizwa mmoja wetu, basi sisi tuumie katika mioyo yetu, kwa sababu ndio jengo letu moja. Iwe itakavyokuwa, yule ambaye atakayeitwa Muhammad, atakayeitwa Walidi, atakayeitwa Abdallah, atakayeitwa Samia, atakayeitwa Alima, atakayeitwa Amina, kwa kuwa ni Muislamu, basi huyu na sisi letu ni moja. Tunatakiwa tuumie kama vile ambavyo anavyoumia, lakini tukicheka na kufurahi, subhanallah, hadhi yetu na heshima yetu inaondoka. Na ndiyo maana Mtume Muhammad akaeleza katika hadithi, yule ambaye atakayemstiri Muislamu mwenzie, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamstiri siku ya Kiyama. Haya ndiyo maneno yangu ya mwisho. Ikiwa wewe Muislamu umemstiri Muislamu mwenzio, basi Allah atakustiri siku ya Kiyama. Wako wapi viongozi wetu leo wanashindwa kutustiri vijana wao? Wako wapi wazee wetu mnashindwa kutustiri vijana wenu? Tunashindwa kustiriana Waislamu kwa Waislamu. Hivi sasa mambo yamechafuka na yanaendelea kuchafuka. Hali ni mbaya sana. Kutokumstiri mwenzio ukataka kuvunja hadhi na heshima yake, brother, amini usiamini, na wewe pia hadhi yako na heshima imeondoka. Yani leo binafsi ndio kwa makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatukatai kwa kuwa hizi mimbari ndio ushakuwa utaratibu wetu, lakini lau kama isingelikuwa hivyo, basi hakukuwa na haki ya kupanda kwenye mimbari, hakukuwa na haki tena ya kukumbushana, kwa sababu tumeshindwa kustiriana. Tuko uchi sote, hakuna shekhi, hakuna Muislamu hivi sasa, watu wote wako uchi, wako utupu. Unaweza ukajiona umevaa kanzu hivi sasa, lakini watu wakiona ile kanzu wanasema make tunaitwa wapigaji wale, basi hivi sasa tutaitwa wazinifu. Iko wapi hadhi na heshima? Tumeshindwa kustiriana, na ndiyo dunia imefika hapo, na ndiyo Waislamu wamefika hapo. Hivi nyewe wazee mnatengeneza watu wa staili gani wa baadaye kuja kuupigania Uislamu? Manake automatically vijana wanakufa nguvu. Hivi mnaamini mtaendelea kuwa
Maana yake hili ni tatizo na linaendelea kuwa tatizo. Mimi najiuliza na nikatafakuri katika akili yangu, hivi unasikia upande wa pili? Wewe uliokuwa mwanaume rijali kabisa, usioe kweli? Yaani utuletee samjo za kutokuoa wewe, mwanaume uko sawa sawa, huku hakuna kuoa. Wewe mimi kama Yesu, wewe mbona unatupiga? Wewe unatuchezesha bwana. Mimi nitakuwa kama Mama Mariam. Hivi na nyie amuoni hili kwamba hapa kuna mipango? Ushawahi kusikia? Ushawahi kuona? Wamekuja moja kwa moja. Na sote tuko maeneo haya. Kuna jambo lilitokea Kijitonyama tu hapo, lilileta heka nyingi sana, lakini mwisho wa siku mwamba karudishwa na watu walikufa nalo na maisha yanaendelea. Wanastiriana. Ule utaratibu wa Kiislamu wamechukua. Sisi wenye Uislamu wetu tumeachana nao, hatuna mpango. Hivi mfano, yani tufunge ile milango, yani ianzie huku, kuanzia mbele, kuanzia kwangu kwenda mpaka kwenu, kama hakuna mtu ambaye hana dhambi. Shuaini, atoki mtu humu, atoki khatibu, atoki imamu, atoki nani humu, atoki yoyote hapo. Kwa nini sasa mambo yanastirika? Kwa nini mambo watu wanastiriana? Kwa sababu ndiyo Uislamu, na ndiyo nguvu na heshima itapatikana, kwa sababu Allah anasema wal asr innal insana lafi khusr. Wote wapo kwenye hasara. Yani hapo anaingia shehe, anaingia soko, wote wapo kwenye hasara. Shehe sio kasema shehe malaika, hakuna shehe malaika. Shehe binadamu kama wewe. Kuna wakati anapatia na kuna wakati anakosea, lakini pia hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alielekezwa jambo pale ambapo lilipotokea jambo la kibinadamu. Sikule ya ayuhan nabi lima tuharrim ma ahalla Allahu lak, tena tabtaghi marudata azwaj. Mungu anamwambia na kumfundisha Muhammad kwamba hapa Muhammad, unahalalisha kile ambacho Mungu alichoharamisha. Ila kwako, maana yake hapa Muhammad umekosea. Hakuna wa kutustiri. Lakini pia linalotuumiza zaidi, imefika wakati tuna ukabila, nalo linatula hili. Yani hawa watu wa fulani wa pwani, hawa watu wa bara, hawa watu wa kule. Hili nalo pia Mustafa alayhi salatu wassalam alilitoa hili. Mtume alipoingia Madina, jambo la kwanza aliwaambia, nyote nye neno lenu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na sisi sote hapa neno letu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikiwa hivyo ndivyo, maana yake huo ndio utaratibu wetu na ndio maisha yetu. Hatutakiwi kubaguana, kwamba leo huyu fulani anaonekana mzawa wa Kidarussalam, kwamba huyu kuna wakati atakuwa ametuzidi kwenye mipango ya kimjini. Kwa kuwa si wengine tunaonekana tumetoka mkoa mwingine, basi kule kutoka mkoa mwingine hapa tunaonekana kana kwamba wakuja, huyu atatuzidi. Hapana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaunganisha hilo, akawatengeneza. Yule wa mjini akawa pamoja na huyu aliyekuja. Mwisho wa siku nguvu ikawa ya pamoja na heshima na hadhi ikawa kubwa, wakastiriana. Sisi leo tunakataana sisi kwa sisi. Alafu niwaambie ndugu zangu,
Inawezekana kuna wakati mwingine Waislamu huwa hawafuatilii mambo yao katika Uislamu. Kama kuna mtu anatokea Morogoro, tukio kama hili lililotokea Dar es Salaam kwa shekhe wa mkoa, basi lilitokea kama hili kwa shekhe wa mkoa wa Morogoro, tutaweka question mark. Why kule kulizibwa? Why kule watu walinyamaza mkoa wa Morogoro? Kwa nini leo Dar es Salaam imekuwa moja kwa moja? Akili inahitaji kutafakuri. Kwa nini yule amestiriwa, why huyu hajastiriwa? Iko wapi nguvu? Ina maana ule Uislamu utakuwa kwa huyu wa Morogoro, kwa huyu wa Dar es Salaam hakuna Uislamu. Maana yake tunaparaganyika. Basi kama ndio itakuwa mipango ya dunia, basi inawezekana labda mipango ya fulusi. Inawezekana mipango ya fulusi shekhi, nayo pia ikawa tatizo. Basi hata kwa hilo tunashindwa kustiriana. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ile kwa nzuri ya kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Lakini pia tustiriane sisi kwa sisi. Tukiacha kustiriana, kwa hakika na waambia ndugu zanguni, mimi nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa nimefikisha, kwamba ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu unatuambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ubadilishi mambo kwa watu mpaka watu wabadilishe yaliyokuwa katika nafsi zao. Tuondoe choyo, tuondoe husda, tuondoe vijicho, tuondoe ile tabu na dhiki ya mtu kuwa kapewa. Aliyepewa kapewa brother. Mungu akimpa mtu wewe sema alhamdulillah, na kuwa naye pamoja. Ndio maisha alivyo, anayopendwa na watu, wewe kubali. Na wewe kuwa naye ndio nusura yako na ndio mafanikio. Lakini ukikataa unatengeneza tatizo. Yaani leo ukionekana una kanzu ndio umeenda kuposa sehemu, da shehe atupate majiko. Shehe hakuna kuongeza hivi sasa. Shehe umesema nataka niongeze chombo cha pili, unaenda kwa mzee anakucheki. Wewe si mvaa kanzu wewe. Shughuli imeisha. Maana watu wa dini sasa hawatakiwi. Sawa? Atakuja yule ambaye ana mafanikio lakini vijana nao wanaruka naye. Sasa itakuwaje? Sijui ndo tunaenda wapi. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyo nzuri. Na Allah atuwafikie kwa baraka zake na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارضى عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم سهل لنا كل مما نريد
ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم يا رزاق ارزقنا يا ربي رزقا حلالا جمالا طيبا مبارك. اللهم يا رزاق ارزقنا يا ربي رزقا حلالا جمالا طيبا مبارك. اللهم يا رزاق ارزقنا يا ربي رزقا حلالا جمالا طيبا مبارك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ودمر أعداءك أعداء الدين. ودمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا رحمن ارحمنا. يا رحمن ارحمنا. يا الله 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 يا الله. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إنك على كل شيء قدير. إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك يا رب من كل ذنب ونتوب إلى الله. نستغفرك يا رب من كل ذنب ونتوب إلى الله. نستغفرك يا رب من كل ذنب ونتوب إلى الله. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر فأقم الصلاة.